oh, sisi kule Nyanza kama baba natoka mpaka iwe mtu ambaye kutoka Nyanza. Hapana, hiyo sio ODM. Hiyo ni siasa duni ya pesa nane. Siasa ya pesa nane. Kwani baba amekaa pale, angelikuwa anakaa pale mbele baba, lakini bado yuko hajaenda kile kazi ya AU. Amesema nahitaji, lakini hajapata hiyo kazi. Najua jina atapata, na hata akipata hadi sababu ni saa mbili peke yake na ndege kutoka Nairobi. Kwa hiyo baba iko hapa pamoja na nyinyi, na nikiwa kule mnaweza kusaidia nyinyi. Mimi ningependa nyinyi hapa muungane na muonyeshe kwamba ODM sio baba. ODM ni wa Kenya.